Mbona unaniangalia hivyo? Au nimekosea? Haya basi nisamehe. Hujanikosea kitu chochote kile dafa, wewe kwa na amani. Ehe, ulitoka kuniambia nini? Bubu mwenzetu, huwezi kuongea. Unataka kuniambia nini? Mimi nataka nimwandalie mamangu chakula saizi. Kuna sehemu nilikuwa nataka niombe twende wote. Sehemu gani? Haina jina. Ni huko kutu mtaani. Haya, kitu gani hicho cha maana sana ambacho unataka kuniambia? Nina jamani, kwa mimi kuna ubaya mimi na wewe twende sehemu? Hakuna ubaya wote ule dafu. Ila sasa hivi mimi nataka kumhudumia mama yangu. Nitakupigia simu baadaye nikimaliza kazi zangu. Oh. Sawa. Basi mama akija utaniagia. Mimi nipo ndani. Kweli. Mimi kuna ubaya mimi na wewe twende sehemu. Hakuna ubaya wote ule dafu. Ila sasa hivi mimi nataka kumhudumia mama yangu. Nitakupigia simu baadaye nikimaliza kazi zangu. Baba, uko sawa? Ndiyo, niko sawa. Baba, mimi nakujua vizuri. Mimi ni mwanao. Wewe haupo sawa. Niambie kama kuna tatizo. Dafa. Niache kwanza, nahitaji kukaa mwenyewe. Afu baadaye nikiwa vizuri, tutaongea.
Vipi bro? Mbona uko hivyo? Yaani mwanangu mademu mwingine mwanangu jao kishenzi yani. Wewe atakuwa rozi kama sikosei. Eti kaja hapa. Kaletea chai. Mimi na yeye mazoea kuletana chai kuanzia lini? He? Oya, udemu wa moto. Sasa alikuja kufanya nini hapa? Alikuja kufanya nini? Wewe una voice hapa alikuja kufanya nini? Eh? Mimi nimemtimulia mbali huko. Da. Nikwambie kitu bro. Fanya mpango hapa tuane. Yaani ndugu yangu. Yaani ndugu yangu yani kweli wewe zamuamu rafiki yangu. Yaani mimi ni hapa kwa sababu ya Lozi. Eh? Lozi mimi anihamishie mji ndugu yangu yani nitoke hapa niende sehemu nyingine. Oya mwanangu. Oya forget mwanangu. Forget babu, yani sahau kabisa kuhusu hilo mwanangu. Alafu ninapokuambia ni mpaka dakika hii hapa. Akija hapa mimi nitamuonyesha namba. Oya wewe, mimi muonyesha 32 mwanangu yani kama uelewi. Oya nitamtoa winja lala ninachereko juu. Kigodoro juu mwanangu ninapokuambia. Asinichukulie poa ule demu. Asinichukulie poa kabisa mwanangu yani mimi maswala mapenzi na mimi yani oya wewe. Simu zangu wewe. Imeita sana baba. Nikaona sio vema niache tu bila kupokea. Sawa. Tafadhali next time usipokee simu zangu. Tunajana? Sawa, nimekuelewa. Unajua baba, mimi ni mwanao na ninakufahamu vyema sana. Kwa hiyo ninavyokuona katika hali hiyo sijisikii vizuri. Tafadhali, naomba uniambie kama kuna tatizo au una jambo lolote linakusumbua. Niambie, mimi ndo mtoto wako. Tafa. Mimi nasikia kidogo nikae peke yangu. Sawa, hapo tutaongea vizuri baadaye. Sawa. Kwa hiyo utakula nini? Sijisikii kula kitu chochote. Baba yangu atakuwa hayupo sawa. Na lazima kutakuwa kuna kitu kinamsumbua. Na kwa nini asiniambie? Naitwa Lola. Nashukuru kufahamu. Mtu akikwambia jina lake, na yeye asikie unaambia jina lako. Naomba uendelee na mambo yako. Sio lazima wala sio muhimu kufahamu jina langu. Aki ya Mungu. Yeni wewe ungekuwa mzuri hivyo. Unacholenga nini? Ah, hebu kwenda huko. Sitaki matatizo. Kwani ulitumwa mimi kunisalimia?
Vipi dada, unaendeleaje? Salama ndugu yangu. Hali ya mama. Mama yako ndo kama unavomuona hapa. Leo basi katamani kula viazi hivi nimempikia. Hata kula tu vimemshinda. Maskini mama. Na anavyopenda viazi na kuku. Ameshindwa kula. Anaumwa sana. Yaani nikimwangalia hivi mama anajisikia hata kulia. Anaumia sana. Yaani vile tu najikaza kwa sababu yeye mwenyewe anavyojipambania, inabidi tu na mimi nijikaze kisabuni. Vipi leo? Jamona kosi uko nje? Hapana, leo sijamona kutwa nzima na sio kaida yake. Wewe kosi naye akimwona mama anashindwa kujizuia. Si unajua yule alivyo mama's boy. Yeye na alivyomzoea mama. Tumwombe tu mama apone. Atapona tu kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Utakuja kumwagiwa maji ya moto. Vipi? Ah. Shemeji. Yaani umwagie shemeji yako maji ya moto. Kwema kweli? Wewe hebu sema hapa umekuja na mpya gani? Kama ni zile zile za zamani, naomba uende. Mimi siko sawa na stress zangu kibao. Sasa. Ndio umefanya nini mwenzangu? Hicho ulichofanya leo, ndio nini? Nabili, mimi leo sitaki kusemwa kabisa. Yaani sitaki. Hapa nilipo nina mawazo yangu kilo 10. Tafadhali naomba niache tu. Sawa, mimi nakuacha. Lakini nimekuja tu kukwambia. RK amechukia vibaya mno. Yaani amefura. Amechukia sana. Halafu mbona unakuwa una haraka hivyo? Hivi unajua mimi ndo natakiwa nikupe kodi Rose. Hivyo unaelewa nini hapa? Nabil, nimekwambia sitaki kusemwa leo, niache. Siko sawa, yani hapa nilipo nina machungu yangu mara mbili zaidi. Naomba uniache. Sawa. Lakini sasa ili swala sijui tutalisolve vipi? Sijui. Ndugu yako huyo tutawasiliana. Okay, umefika muda mrefu? Hapana, sijaja muda. Vipi? Mbona unaonekana kama una mawazo sana? Mamangu RK, hali yake inabadilika badilika. Leo anaamka yuko sawa, kesho anaamka hali yake imebadilika kabisa. Basi wewe nikamuone. Leo hapana, mwache amepumzika. Kwa sababu hapati usingizi kabisa. Vipi? Una mpango gani kuhusu kazi? Kuhusu kazi mimi mwenzako nimeamua tukuvumilia. Ukimaliza ukarabati mimi nitarudi tu hapo hapo. Asa Nina, ukisema unasubiria kazi pale na mama kama unavomuona hali yake hivi, utaendeshaje maisha? Sisi tupo watatu RK, sisi tunasaidiana. Sawa Nina. Mimi nikuja kukusalimia tu. Nakutakia usiku mwema. Nawe pia asante. Sijamuona mwanangu tangu asubuhi.
Sinaongea na wewe nyuma. Mama kusilo kaondoka mapema sana asubuhi. Yaani alfajiri alfajiri. Nataka niongee naye. Hawezi kuondoka yule bila kuja kuniaga hata siku moja. Mama, Koska anambia kapata kibarua. Unasema nakudanganya mama uniamini. Au nimpigie simu atoke kibaruani sasa hivi na unajua kabisa wewe unatakiwa kupata hela za dada. Basi mwanangu nakuamini. Ha. Alafu mbele tunakula nini? Au tunakula chakula kile kile cha jana? Sawa tu kama unataka hicho. Ila leo kiukweli mama mimi mwanao sina hela ya nyama. Sina. Sawa, mna shida tutakula tu hivyo hivyo. Sawa, ngoja nikanunue mara moja na kuja. Vamos toque enche. Dafa, sitegemei ufanye ujinga tena. Ina maana ukikosa sitakuamini kabisa maisha yako yote. Hii ni second chance nakupa. Nimejifunza baba, sitakuangusha kwenye hili. Sawa, ila sitegemei tena itokee hili jambo. Mbona kama uniamini baba? Hivi unaelewa kwa nini mimi nakusisitizia wewe? Naelewa baba, lakini unanisema sana. Begi, chukua begi. Dafa, ni mdogo wako, anaitwa Kenzo. Kenzo, kakako. Wewe, unaendaje nyumbani kwa watu bila kutoa taarifa? Na nani kakuelekeza hapa Kenzo? Lakini baba hapa si kwetu hapa. Au kuna sheria imewekwa ya mtu kwenda nyumbani kwao? Aya sawa. Kwema huko ulikotoka? Sio kwema. Sio kwema kwa sababu bi mkubwa amesema bwana hana hela kunilipia mimi ada ya chuo, kwa hiyo ameniambia bwana nirudi huku. Sasa hivi nzamu yako wewe kulipa ada. Ah. Sawa. Kaa hapa, ikipatikana utaenda chuo. Basi mimi nimechoka mzee, nilikuwa nataka nikapumzike hapa. Sasa nani kaukataza kwenda kupumzika? Si ukapumzike. Sasa sijui chumba, sasa jamii mgeni nielekeze wewe. Ah. Nenda pale hapo, kuna chumba hicho hapo cha mbele yako. Hapo kingine. Thank you.